Welcome back. Waithaka wa Jenny on Saturday alipost na akasema ya kumana kuwa mtoto wake aliaga dunia, Biberium rest in peace. But from that time, wakati alitangaza mtoto wake amesha aga dunia, Waithaka wa Jenny has been posting about kwenye anaenda Mugithi. Na tuliona on Sunday jioni, alikuwa ametangaza ataenda La Viva Lodge, club moja kubwa sana, na tukaona amepiga picha akienda huko kutumbuiza watu na alikuwa na matanga. Isitoshe, alikuwa ameposti ya kuwa na kuwa anaenda UK tour, na ambayo iko date 12, that is this weekend, na amefahamisha mafansi wake ya kuwa na kuwa bado UK, hata kama mtoto wake alisha aga dunia, bado anaenda UK for Mugithi because mafansi wake wanamgojea. Na Waithaka wa Jenny amepitia a lot of criticism on social media. Watu wanashindwa. Yani, huyu mzee, mtoto wake ameaga dunia, naye anapost mambo ya Mugithi. Yeye anapost tu kwenye ataenda kuimbia watu. Yeye anapost tu ataenda UK tour, na ilhali mtoto wake amesha aga dunia. Remember, Waithaka wa Jenny anajulisha watu ni nini kilifanya mtoto wake akaga dunia. Now today, after a lot of criticism, Waithaka wa Jenny amekuja na amesema ya kwamba kuwa hii mambo yote ama kifo ya mtoto wake ilimuguza sana. Alipitia uchungu mwingi sana. Na hii mambo yote alipanga privately, hadi mambo ya mazishi alipanga privately, meaning that Waithaka wa Jenny, as we talk now, washazika mtoto wake. Lakini kitu ambacho watu hajafahamu ni huyu mtoto alikuwa wa umri upi? Je, huyu mtoto alikuwa mdogo kiasi kipi that mazishi yake imeenda haraka hivyo? Because watu walikuwa nagojea kwa nakuwa maybe Waithaka wa Jenny atatangaza mazishi ya mtoto itakuwa wapi, na maybe watu walikuwa nafikiria itakuwa mazishi kama ile mazishi ya mtu mkubwa vile watu wanaendanga wengi, but it seems hii mazishi ya mtoto wake ni mazishi ambayo ilikuwa very private na hakuhusisha watu wengi, because I'm sure bloggers were waiting ndo waweze kwenda pale kwa mazishi ya mtoto wa Waithaka wa Jenny. But hakutangaza, he did it privately, and of which is very nice, kuliko kushinda kuwa kuona watu kila mtu akipost mambo ya mazishi ya mtoto wako, kila mtu anapost, anapost hapa kule, hapa kule. He did it so privately that no one knew. Lakini Waithaka wa Jenny amefanya vizuri kuambia watu about mazishi ya mtoto wake, because of zile critics, aga criticism amekuwa kipitia, ni vizuri ameweza kufahamisha watu mambo about mazishi ya mtoto wake, na hata yeye mwenyewe alipitia uchungu, he was grieving. And what do we say? Yote ni ya Mungu. What can you say, ladies and gentlemen? Thank you. Please make sure you subscribe to my YouTube channel. God bless you. God bless Kenya.